Tukielekea kwenye mashindano ya RBA ambayo yanakaribia kuanza, tetesi zinasema ni mwezi wa pili mwishoni, mpaka sasa hivi hatujapata tamko lolote kutoka kwa viongozi wa BD wakizungumzia ni nini ambacho kinaendelea kuhusiana na ligi hiyo ambayo ndio ligi ndefu ambayo inafanyika ndani ya Tanzania mpaka hivi sasa, ligi ambayo ni kubwa na ligi yenye ushindani wa hali ya juu. Tumeweza kutembelea kwenye viwanja vya JKT ambao viko pale Jitegemee na pia wanafanya mazoezi uwanja wa Indo Stadium. Tukiangalia timu ya JKT wanaume wakiperform na wakijiandaa kwa ajili ya mashindano ya RBA. Kumbuka pia JKT ni timu ambayo imeenda ilifanikiwa kuingia finals za NBL za taifa, kwa hiyo automatic wao wamefanikiwa kuingia kwenye games za Zone 5 au games za African Club Championship. Kwa hatujafahamu mpaka sasa hivi mfumo wa African Club Championship ukoje, kwamba games zitachezwa kwenye zones au games zitachezwa home and away bila kutegemea ni zone gani ambayo mashindano yanatokea. Pia JKT wanajiandaa kwa ajili ya mashindano ya majeshi ambayo yanaweza kufanyika August mwezi wa 8 mwaka huu. Itakuwa ni timu wataenda kama TPDF, kwa watajiunga na timu nyingine, lakini pia kuna mashindano kabla ya hayo mashindano, kuna mashindano yanayofanyika ya majeshi ndani ya nchi ambayo yanaweza kaanza hivi karibuni, nahisi kwenye mwezi wa 3 mwanzoni au katikati yatafanyika pale viwanja vya Indo Stadium. Kwa tuwaone nini ambacho kimefanyika. Tumejaribu kuongea na Captain Musa Chacha na team leader ambaye ni back-to-back MVP wa National Basketball League, Baraka Sadiq, na wakizungumzia ni nini ambacho tukitarajia kwenye msimu huu wa mashindano ambayo yanaendelea kutoka kwa JKT. Tumeanza mazoezi mapema kwa sababu ya mwaka huu tuna mashindano mengi sana. Asa kipindichi tunajiandaa kwa sababu ya BAMATA, mashindano ya majeshi ambayo inajumuisha vyombo vya ulinzi. Kwa hiyo kutakuwa na magereza, polisi, sisi upande wa pili kule ABC, takuwa na zimamoto, kwa vyombo vyote vya ulinzi. Kwa hiyo tumeanza maandalizi mapema hivi kwa sababu ya mashindano, lakini vivyo ni kujenga sawa kwa sababu ya RBA, kwa sababu RBA tumesikia naanza karibuni mwezi wa pili mwishoni. Kwa hiyo si mbaya tukaanza mapema hivi. Na mashindano ya Zone 5 mwaka huu. Na pia mna mashindano ya ya majeshi kwa East Africa na Zone 5. Mmejipangaje kwa mashindano makubwa haya ya kimataifa? Tukianza na majeshi, ya majeshi tunakuwa tuko combine, tunajumlisha na upande wetu wa ABC kule na kamandi zingine. Kwa hiyo hilo mimi siwezi kuzungumzia sana, hilo ni mambo ya uongozi na nani, lakini kwa upande wa JKT timu sala la Zone 5 tumejiandaa vizuri. Safari hii tunataka tufike kwenye hatua nzuri, tuwe tulitoka kwenye hatua makundi, lakini sasa hivi tunataka tutoke kwenye hatua nzuri ya nusu finali, au tuende tujaribu tena inapokuwaje, lakini tutafanya usajili, tutatumia wachezaji tena wale wale kama Peter Cornelius kwa Savio, tutamchukua akina Mbegu, tutachukua kina Stefano, lakini tutafanya mazoezi. Unajua mwaka jana kitu tukosi, maandalizi yetu yakuwa mazuri ya kama timu tuliwachukua tu, lakini hatukuwa na mazoezi ya pamoja kwa muda mrefu. Lakini nashukuru kwa kuwa ligi sasa hivi imeona hilo, una ligi nasikia imekuwa fupi kidogo, kwenda kwa rahisi sisi tutafanya mazoezi ya kwa ajili ya kwenda huko nani Zone 5. Kwa hiyo tutaanza maandalizi mapema miezi miwili kabla, tutakuwa tunajiandaa kwa ajili ya mashindano. Sio kama ni wagumu hivi, tunakosa tu maandalizi ya sisi kujiandaa. Na vivyo kocha akatoa programu kwa wachezaji wa moja moja. Kwa mfano mimi kanipa programu, kanipa kaniambia nipunguze weight nifike mpaka kwenye 78, ndio nipo kwenye changamoto hizo napunguza. Baraka kaambia ongeze percentage ya kushuti. Isakusa naona na sasa hivi karudi kalikava. Kwa tunaendeleza na hizo program, lakini wewe tunaamini tutafanya vizuri. Kwenye RBA mwaka jana nimetoka mshindani. Jinsi nilivyotoka, yani nilikuwa kwa shida sana kwa sababu nilikuwa mkoa kama. Nimejipangaje msimu wa RBA? Wewe tuna shauku kubwa sana ya kuchukua ubingwa wa RBA. Muda mrefu hatujachukua ile taji kiukweli. Tumepumzika sana kwenye swala la ubingwa wa RBA. Changamoto ipo, unajua changamoto, kwa mfano mwaka huu
changamoto inakuja ikianza mashindano ya majeshi, kwamba kuna baadhi ya wachezaji wataenda kule kuchukuliwa kuongeza nguvu. Lakini pili, tunaangalia namna gani ya kuweza kufanya timu yetu kurecruit. Kwa mfano tumeweka raia, tumemwongeza kama Alimo, umemwona. Tunafikia tukuchukua tena usajili wa nje tena raia wengine. Kuna wachezaji tunaendao kufanya contact, tunawasiliana nao kwa Mbeya waje kusaidia hivyo. Lakini maandalizi yatakuwa mazuri na tutafika tu watu wazuri. Asante sana. Tumejiandaa vizuri kama unavyoona maandalizi ya awali. Na ndo kwanza mwaka umeanza. Kwa lazima tujiandae kwa muda mrefu kidogo ili kukabiliana na ligi, kwa sababu unajua kwenye Tanzania kwetu hapa kuna ligi nyingi. Kwa lazima tujiandae kwa muda mrefu ili tuje kufanya vizuri kama tulivyofanya vizuri mwaka uliopita. Tumejipanga vizuri na kama tulivyosikia kwamba ligi ya sasa hivi sio ya muda mrefu kidogo. Kwa maandalizi kama unavyoyaona haya kwa vizuri, na tumejitahidi kidogo kuchukua wachezaji baadhi ya timu. Tunajitahidi kutengeneza timu kubwa kidogo, hata kama inatokea wachezaji wanaondoka wawili watatu, bado kuna pengo kubwa katika timu. Moto ndio ule ule kiukweli, sirudi nyuma. Moto ndio ule ule, mashabiki zangu sitawaangusha kiukweli. Wenyewe wanajua wakija uwanjani sasa. Wakija uwanjani wenyewe wanajua kitu gani ambacho Baraka anaenda kuintroduce.